Mimi nichukue fursa hii kwa niaba ya uongozi wa mkoa wa Kagera na kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Kagera kipekee kabisa kuipongeza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa mkoa wa Kagera ikihusisha wilaya zake zote mfano tuko Karagwe kwa kazi kubwa ya mapambano dhidi ya vitendo vyote vya hujuma vinavyofanyika katika mkoa wa Kagera. Kazi iliyofanyika ambayo leo tunapokea hapa ni kazi kubwa, na nitumie fursa hii kuwashukuru sana wadau wote wa mapambano dhidi ya rushwa, ubadhirifu na matumizi mabaya ya ofisi, lakini pia wananchi kipekee kabisa ambao wameshiriki katika kutoa taarifa mbalimbali zilizofanikisha katika hatua hii ya leo kupata mrejesho wa fedha milioni 57 pamoja na kurejeshwa nyumba ambayo ilikuwa inatapeliwa. Kwa hiyo niwashukuru na kuwapongeza kwa kazi hiyo, na nitumie fursa hii ya kupeleka ujumbe mahususi kabisa kwa wana Kagera kwamba kwa kweli mapambano dhidi ya rushwa, mapambano dhidi ya ubadhirifu, mapambano dhidi ya matumizi mabaya ya rasilimali za taifa ikiwemo rasilimali fedha haya nafasi katika mkoa wa Kagera. Tutatumia nguvu zetu zote kuhakikisha kwamba mali ya umma inalindwa vizuri, inatunzwa na inatumika vizuri. Kwa kipekee nilipeleke ujumbe wa kwanza kwa watendaji wote ambao wamepewa dhamana za kusimamia rasilimali za taifa letu kwa waadilifu, wafanye kazi kwa nidhamu ili thamani ya miradi iliyoko chini ya uangalizi wao iweze kupatikana na wanufaika tu wa Tanzania wote. Na niwahakikishie kwa wale wenye michezo michafu kwamba hakuna jiwe ambalo litaacha kugeuzwa katika mkoa wa Kagera. Tutawafikia wote waliotumia nafasi zao vibaya au waliohusika katika hujuma mbalimbali ya mali ya umma. Kwa ujumbe huo wafikie very clear. Na tutakwenda mbali zaidi. Licha tu ya kurudisha fedha za umma, tutachukua hatua stahiki za kisheria. Kwa mkoa kwa niaba ya taasisi ya kupambana na rushwa mkoa wa Kagera, tunapenda kukukabidhi jumla ya fedha takriban shilingi milioni 57 ambazo zimetolewa kutokana na ufuatiliaji ambao taasisi ya kupambana na rushwa au wilaya ya Karagwe imefanya. Fedha hizi zimegawanywa katika makundi tofauti matano ambazo kutokana na ufuatiliaji uliofanya tumeweza kuziokoa sanjani na kuokoa kiasi cha fedha jumla milioni 57. Lakini pia tumeweza kuokoa nyumba moja ambayo inakadiriwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 57. Fedha hizi ambazo tumeweza kuokoa ziko fedha ambazo zimeokolewa kutoka katika AMCOS, na AMCOS 10 ambazo zilipewa fedha na chama kikuu cha ushirika kama advance payment kwa ajili ya kufanya ununuzi wa mazao ya kahawa, lakini hazikutumika kwa shughuli hiyo tangu mwaka 2013-14. Kwa fedha hizo zikuwa zimefujwa, na kwenye ufuatiliaji wetu tumeweza kurejesha jumla shilingi milioni 25. Tutakwenda tukukabidhi fedha hizi pia ili uweze kuwakabidhi wenyewe chama kikuu cha ushirika KDCU, kwa sababu fedha hiyo ni mali ya chama kikuu cha ushirika. Naitwa Oscar Mjuni Dominic, ni meneja mkuu wa KDCU Limited, chama kikuu cha ushirika cha wilaya za Karagwe na Kyerwa kinachohusika na ukusanyaji wa kahawa. Kwa ujumla ni kwamba fedha hizi ni madeni ya nyuma toka mwaka 2011 hadi mwaka 2017, na baada ya vyama vile kupewa pesa kwa ajili ya kuwalipa wakulima zikatumika katika hali ambayo sio, hatua za kisheria zilichukuliwa, bodi zile zilibadilishwa, zilivunjwa na zikaunda bodi mpya toka mwaka 2018 ambazo kuanzia vyama vya msingi mpaka chama kikuu huku tumefanya kazi ya kushikiana na TAKUKURU kuhakikisha pesa hii aidha kupitia ushuru ama kwa kubana kwa njia nyingine wale wote waliotumia pesa hizo vibaya kuzirudisha. Kwa mpaka leo matunda yanaonekana ni zoezi ambalo limefanyika toka bodi mpya zilivyoundwa kwa maana ya chama kikuu na vyama vya ushirika kwa kushirikiana na TAKUKURU. Lakini kwa ujumla ni kwamba fedha hii imekuwa ilisababisha maumivu makubwa sana kwa wakulima, kwa sababu kutorejeshwa kwa pesa hii kwa wakati ule ilipelekea chama kikuu na vyama vya msingi kuingia kwenye madeni makubwa ambayo imegharimu muda kuja kuyalipa, ukiangalia tunayalipa sasa kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni zoezi ambalo lilikuwa kutoka mwaka 2018 lakini chini ya uongozi mpya wa vyama vya msingi na chama kikuu na hasa kwa nguvu kubwa ya TAKUKURU.
Malalamiko yalikuwa makubwa sana na ilipelekea imani kukosa kwa vyama vya ushirika, na jambo ambalo kwa sasa limerekebishwa kwa sababu malipo yote yanapitia kwenye akaunti, na ukiangalia kwa takwimu za hii miaka ya karibuni kuanzia 18-19 unaona sasa hamna tena ule upotevu wa zile pesa. Kwa hiyo imani imerudi kwa ndani ya miaka miwili, lakini kwa kipindi cha nyuma hali ilikuwa mbaya kwa sababu aliyekuwa na lengo kulipa kama mkulima pesa ilikuwa imfikii na inaingia kwa baadhi ya viongozi wachache ambao walikuwa kipindi sio waaminifu. Naitwa George William Tibaijuka, mkazi wa kitongoji cha Karungu. Hii nyumba yako ulizima tuko mwaka gani na ilikuwa? Hii nyumba ilikuwepo ni ya urithi. Ilijengwa mwaka 1994. Sasa 2016 huyu mama nikawa nimempangisha, alikuwa anakaa kwa nyumba hii, aliona kusha amemfukuza. Akaingia mpangaji. Sasa pesa aliyokuwa ananilipa kwa ajili ya upangaji, si ndio? Yeye anafanya kwamba mimi namuuzia.